Na mkaribu mtazamaji, tuingie viwanjani ambapo timu za Madira United na Chavavo ndio mabingwa wapya wa kombe la Chris Oguso makali ya 13 yaliyokamilika ugani Mahanga, kaunti ya Vihiga. Madira litetea taji lao kwa mara nyingine, huku Chavavo wakishinda kwa mara ya kwanza. F Mogire na maelezo zaidi. Makala ya 13 ya kombe la Chris Oguso yalikamilika huko mabingwa wapi wakituzwa. Katika upande wa kinadada, timu ya Madira United ilitetea taji lake kwa kuicharaza timu ya Itabali mabao mawili bila jibu kwenye finali. Mechi imekuwa poa kwa sababu kwanza tumekuwa washindi, imekuwa mara yetu ya pili kushinda, so tuna feel privileged sana, tunasikia vizuri sana because tumeweza kuchukua cup mara ya pili, so hata tukikuja next year tunataka bado kushinda. Kwenye finali ya wanaume, licha kufungwa dakika za mapema kabisa, timu ya Chavavo ilitoka nyuma na kuitandika timu ya Redbees mabao mawili kwa moja na kuibuka na ushindi. Ushindi huu ni wa maana sana sababu Redbees wamekuwa kichukua, sisi Chivova leo tumechukua, na nadhani story ime change. Makala haya ya 13 yaliyoandaliwa ugani Mahanga, kaunti ya Vihiga, ilikuwa ni fursa kwa vijana wa kaunti hii kutangaza ujio wao katika soka. Chris Oguso anafanya kitu mzuri sana na kuhakikisha ya kwamba vijana badala kujihusisha na mambo ingine ile ambayo sio mzuri katika society, wanajihusisha na mambo ambayo inasaidia. Na tumeona mchezo mzuri sana, finali imekuwa mzuri na tunashukuru sana walioshinda. Gor Mahia FC, Police FC washapata vipaji hapa. Na tuko naye kocha wangu Babu Salim ambaye alikuwa kocha wa under 18 national team juzi. Pia amekuja hapa na pia unaona wanafika. Na sasa wameanza kuangalia katika mashindano kuja kupokea vijana hawa ili waweze kukuza. Juzi waziri wa michezo babu wanangu amesema kwamba timu ya juzi ya under 18 itacheza Cup of Nations. Na ni kweli kabisa. So hii talanta ya mashindano ndio tunataka tuikuze ili waweze kucheza mpira wa kesho. Madira United walitunukiwa shilingi 200,000 huko Chavavo wakituzwa shilingi 300,000. Wachezaji bora vile vile na makocha pia walituzwa. Makala ya 13 ya kombe la Chris Oguso yamekamilika huku wachezaji washindi wakituzwa na vipaji kutambulika. Ni juhudi zinazoonyesha kwamba Kenya iko tayari kuhakikisha kwamba wachezaji wazuri wanaofanya vizuri katika ligi za chini wanapewa nafasi katika ligi za juu kusaidia timu zao hapa nchini Kenya na vile vile kimataifa. Jeff Mogire, KTN News, ugani Mahanga, kaunti ya Vihiga. Timu ya West Africa ilicharaza